Mnataka tupange soko beyond Kenya. Mimi nataka niwapatie habari njema. Tayari maziwa yetu tunauza Tanzania, tunauza South Sudan, tunauza Somalia, tunauza UAE. Mwaka huu tumeuza maziwa ya bilioni 7,200,000 exported out of Kenya. Kesho kutwa nitakuwa na mkutano na rais wa UAE kwa sababu ya soko ya maziwa ile tunataka kuipanua pale. Malalamiko yao ni moja, ya kwamba bado maziwa yetu inapatikana traces kidogo, na ndio sababu tunataka kufanya vaccination. Mimi nataka niwaeleze, tumetafuta pesa. Ng'ombe yetu yote Kenya, every cow in Kenya, 22 million heads of livestock will be vaccinated and paid for by the government of Kenya. Mimi nataka niulize magavana wetu, kwa sababu tukivaccinate ng'ombe ya hapa Meru na tusipo vaccinate ya Embu ama ya Tharaka Nithi, tunafanya kazi ya bure, kwa sababu magonjwa bado itahama kutoka hapa iende kule. So tunataka kufanya vaccination the whole country at once. So mi nauliza magovernors wetu, wawili wako hapa, watatu. So jameni, good people, tafadhali muende mketi chini. Nyinyi wote ni wafugaji, kaunti zenu hakuna kaunti haina ng'ombe. So tafadhali mketi chini na waziri wangu hapa. We are ready to vaccinate all the cows in the Republic of Kenya so that we can eliminate diseases. Asanteni sana. So nyinyi wakulima mwanze kujipanga. Ng'ombe yenu yote tutachanja ili tuondoe magonjwa, ndio tufungue soko ya kitaifa. We have a great opportunity. Tunaweza kuuza maziwa yetu. Wakati nimekuwa kule Marekani, nimekubaliana na rais wa Marekani ya kwamba kati ya yale mambo ambayo tunaweza kuuza Marekani ni products ya dairy kutoka Kenya. So mimi nataka niwaulize, ili hiyo soko ifunguliwe, lazima tuondoe magonjwa, tuweke disease free zones, tuhakikisha hata ile ng'ombe tunauza ya nyama iko pia haina traces ya magonjwa. Central Dairy walituambia serikali isaidiane na nyinyi ndio mtengeneze kiwanda hapa ya kupunguza karama ya chakula kwa wakulima wa Meru Dairy. Leo asubuhi nimekuwa pale, tumeweka jiwe la msingi, kabla ya mwisho wa mwaka huu hiyo kiwanda itakuwa tayari. Hawa mandugu waliniambia wanataka serikali itoe milioni 100. Sindio boss? Na mimi juzi nimeweka milioni 100 kwa account ya Meru Dairy ya kujenga, ya kufanya hiyo kiwanda. Tumeelewana? Na mkikwama njiani mimi niko hapa. Tutasukumana na nyinyi. Sawa sawa. Ile maneno chairman amesema. Chairman amesema bado iko matatizo kidogo kwa mitungi ya wakulima wanatumia. Mimi nilikuwa nchi ya India. Nimeketi chini na Prime Minister wa India anaitwa Modi. Ametupatia pesa $250 million. Karibu shilingi bilioni 35. Kati ya hiyo pesa ni hiyo mpango mumesema ya packaging material na mambo ya mitungi ama equipment ya mambo ya kilimo. Nikiwa katika mkutano huu, tuko na representative wa hiyo kampuni ya India ambayo wanafanya kazi na sisi, na PS ambaye anasimamia yuko hapa. Wana PS yuko hapo? Maneno hiyo nimesema ni sawa sawa? Yeah? So wewe pangana na huyo mtu wako, ndio huyo. Huyu mtu huyu mnaona hapa, huyu Muhindi. Huyu sasa ashikane na CEO wetu wa Meru Dairy.
huyo mtu ako na packaging material yenye iko bei ya chini, itasaidia hawa wakulima ndio tuweze kulipa pesa zaidi iende kwa mkulima, pesa nyingi isiende kwa mambo ya packaging na hiyo mambo ingine. Na kuna pia hiyo mambo ya equipment ingine mumesema, huyu chairman amesema ya mitungi na hiyo ingine na hiyo ingine. That company tumefanya ushirikiano na wao ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba tunashikilia wakulima wetu waweze kuendelea mbele na mazao yao na kilimo yao, ndio tuweze kufika mahali. Leo tuko hapa na Sext Semen kwa sababu nyinyi wakulima wa maziwa mnajua ng'ombe ikizaa na izae ndume ni hasara kubwa sana. Ni kweli ama si kweli? Ng'ombe ikizaa ndume unaone kama haijazaa chochote. So sasa ndio tumeweka mpango ya kuzalisha kutumia Sext Semen. Ile ukiweka inatoa ndama ambaye kesho utaanza kukamua pale mbele. So waziri hapa amesema ya kwamba atafuata amri nyingine nikitoa. Sasa unajua waziri mwiba wa kujidunga awaambii pole. Tulikuwa tumekubaliana ya kwamba bei ya hiyo Sext Semen itoke shilingi 7,000 mpaka 3,000. Si ndio? Huyu waziri akasema apunguze ikuje 2,900. Sasa iko amri nyingine waziri, na itabidi uende utekeleze. Si uliuliza nitoe amri. Sasa aenda punguza hiyo kutoka 2,900 mpaka 2,000. Ifika hapo 2,000. Si ndio? Si aliuliza mwenyewe, mimi siku sasa unajua. Sasa bei mpya ya Sext Semen ni shilingi 2,000. Huyu waziri ataenda kufuatilia atengeneze. Ndio siku ingine. Tuko sasa na pesa ya serikali. Tumeweka pesa ya serikali kwa mambo ya kahawa. Shilingi bilioni 6,700,000. 6.7 billion ya cherry fund. Mimi nataka niombe cooperatives wote wa kahawa wasiende tena kukopa madeni kwa bank ambayo wanalipisha interest rate ya 24%, 25%, 26%. Sisi tutawapatia pesa ya serikali kwa interest rate ya 3%. Mimi nataka niulize wakulima wa kahawa, nyinyi mnataka muende mukopeshewe pesa ya 26% ama mtachukua ya serikali ya 3%? Hata kama ujui hesabu, 26 na 3 gani iko chini? Si 3% ndio iko chini? So tumesema, wacha nirudie. Wale wako kwa cooperative wanaenda kwa sako wanakopa pesa 28% interest. Wanaenda kwa ingine hapo 23%. Wanaenda kwa ingine hapo, mimi nataka nitangaze hapa. Going forward, vile tumeondoa madeni haya, nyinyi kama mnataka kukopa pesa, tuko na pesa ya kutosha kama serikali. Tumeweka 6.7 billion pesa ya serikali, mnaweza kukopa pale, mrudishe, interest rate ni 3%. Tumeelewana jameni? Pale tulianza na kupunguza gharama ya mbolea. Ile ilikuwa 7,000, tumeteremusha imekuja 2,500. Na kwa sababu hiyo, sekta zetu zote za mimea zimeinuka. Mahindi imetoka magunia 40,000 na milioni 44. Mwaka huu tulizalisha, mwaka uliopita tumezalisha magunia 60,000 na milioni 67. So we have moved from 44 million bags in 2022-2023 to 67 million bags in 2023-2024. Mwaka huu tumepanga tena vizuri na Mungu ametujalia mvua. Maneno ya maziwa tulitoa pale kutoka bilion 36, wakulima wetu walizalisha maziwa mwaka uliopita tukafikisha bilioni 40.
mwaka huu makadirio yetu ni kwamba tutafikisha bilioni 47 pesa wakulima wetu watapata kwa maziwa yao, the highest in the Republic of Kenya. Na kuanzia mwezi ujao, ile program tulikubaliana na nyinyi ya universal health coverage, tunaanza kusajili watu kuanzia tarehe moja. Kila Mkenya ajiandikishe, kwa sababu ukijiandikisha ndio utaweza kwenda hospitali, utibiwe na uende nyumbani bila ya kulipishwa pesa yoyote. Lakini lazima ujiandikishe. So mimi nataka niwaulize community health promoters everywhere in the Republic of Kenya, start the process of registration of citizens so that we can make sure that all citizens are covered under our universal health coverage. So mimi nataka nipongeze Meru Central Dairy. Wanapatia wakulima shilingi 53, shilingi 53. Si ndio? Lakini ile inafika kwa mkulima ni 50. Nasikia iko cooperative hapo katikati na mwingine na mwingine, sijui wanafanya kazi gani hapo, lakini mzuri. Si ndio? Wako hapo katikati. So mimi nataka niseme kampuni ya KCC pia tumeamua kama serikali kuanzia tarehe moja, in the next 2 weeks, pia KCC itakuwa inalipa shilingi 53 na 50 shillings lazima ifike kwa mkulima. Waziri, tumeelewana? Huyu waziri yako na hiyo maneno. So na tumeweka pesa ya serikali ya kuhakikisha kwamba hiyo shughuli itaendelea. Nimekubaliana pia na Meru Central ya kwamba kuna pesa tunaweka pale Agricultural Finance Corporation. Tumeongea na bank ya AfriExim na wametukubalia shilingi bilioni 15 tuweke kwa AFC. Mimi nataka hao watu wa Meru Dairy waongee na kampuni ya AFC, ili na mwenye AFC ndio huyo. So mtaketi chini na huyo mungwana, ili tukishakamilisha hiyo kazi, hata na nyinyi mkitaka kukopa pesa, msiende kukopa kwa bank inawacharge 26%, muende kwa AFC tutawacharge 8% ama 9%. Si ndio wewe mtu ya AFC ama wakulima unalipisha ngapi? 9%. Bas wewe utafanya hesabu, uta calculate 26% na 9%, useme gani niko chini. Hiyo inahitaji hesabu kweli? So hapo tunataka tufanye hivyo. Vile vile tulisema mwaka uliopita tutanyorosha mpango ya kahawa. Sasa kahawa yetu tumeweka mtaratara mzuri pale kwa Nairobi Coffee Exchange. Tumesema sio wale ambao wako na leseni peke yao watakuwa pale. Tumesema cooperatives, wakulima wenyewe, wawe mahali kahawa yao inauzwa. Ndio kama bei sio mzuri, wanaweka chini, wanangoja mpaka bei iwe sawa sawa. Ya pili, tumesema vile vile ile mbolea wakulima wanakuwa wanalipa bei ya juu, tuteremushe chini. Bei sasa ya mbolea ya wakulima ya kahawa vile vile itakuwa shilingi 2,500 vile wakulima wale wengine wanapata. Ya tatu, tumekubaliana vile vile ya kwamba sasa vile tumetangaza kama baraza la mawaziri, tunaondoa deni ya bilioni 6,900,000 ya wakulima wa kahawa wetu. Na mumesikia vile imesemekana hapa ya kwamba hiyo deni tunataka kuondoa, tumeondoa sasa mara tatu. Na sisi safari hii tumesema bei tutaondoa, lakini wale ambao wataenda kuchukua deni tena, hakuna deni itachukuliwa kama wakulima wenyewe hawajaidhinisha. Going forward, any debts will not be borrowed by the management or by the board until it is approved at the general meeting. Ndio wakulima wajue tumekopa deni kiasi fulani na ni kwa sababu fulani. Vile vile nyinyi mumedhihirisha ya kwamba nyinyi ni watu wa bidii.
wakati tulikuwa hapa last year, mapato yenu ya maziwa ilikuwa 406,000 kilos every day. Leo mumesukuma imefika 560,000 kilos every day. Mimi nataka niwapigie salute, niseme pongezi na pongezi tena. Nyinyi mumeonyesha kwamba nyinyi ni watu wa bidii. Na kwa sababu nyinyi ni watu wa bidii, tutawashika mkono.